Okay, ni dstv.com right now na Babtale ambaye ni manager wa Diamond Platinumz. Inakuwaje Babtale? Ah, fresh kabisa. Habari baby kaka. Uko poa bwana? Alhamdulillah. Sawa. Kuna story chache ambazo napenda utupe kwenye dstv.com. Kwanza ni kuhusiana na kolabo ya Diamond ambapo wanafanya kazi na msanii mkubwa wa Marekani. Story zilianza kuenea kwamba ni Usher Raymond. Uko na sisi hapa, kuna ufafanuzi na jitu tutaupata kutoka kwako. Story sio Asha, ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri Marekani, lakini sio Asha, ila muda ukifika tutamtangaza ni msanii gani. Okay. Yeah. Ile project ya Trey Songz vipi ile? Ile ilisimama, lakini kuna kitu kizuri kinakuja. Okay. Tuseme inshallah. Ilisimama lakini baadaye itaendelea? Of course inaendelea. Kuna kitu kilisababisha isimame kwa sababu baada ya sisi kutoka kwenye tuzo kuna vitu vingi vilikuja na wao walikuwa wanakwenda na on time, lakini itakuja. Mwaka 2015 utakuwa ni mwaka gani kwa Diamond Platinumz? Mwaka wa mafanikio sana, mwaka wa kufungua milango pia kwa wasanii wenzie wa nje. Kwa sababu gani? Tunafungua recording company ya Wasafi ambayo itakuwa inatoa wasanii wapya Wasafi. Kwa hiyo ni mwaka ambao ni mzuri kwa Diamond pia kuweza kuwashika wasanii wenzie kuenda pale ambapo yeye anaenda. Yeah. Kwa hiyo anatengeneza studio yake. Yeah, studio tunakuwa nayo, lakini pia tutakuwa tuna nafasi ya kurekodi studio nyingine, kwa sababu kurekodi studio nyingine ni msanii anakuwa na touch tofauti. Producer mmoja hawezi kuwa na touch tofauti, ndo Tanzania tulivyozoea. Mm-hmm. Yeah. Okay, sawa. So, inaanza kazi lini? Soon, nafikiri paka mwezi wa 7 mwishoni ndo kushaanza. Okay. Na sasa hivi mnafanya white party, naona ilifanyika Kampala, Diamond na mpenzi wake Zari wakawepo. Sasa hivi imekuja Tanzania. Kuna mpango gani mwingine mkubwa kwa white party? Ato yani jibu linakuja baada ya white party ya Dar es Salaam. Ikishamalizika hii tunajua tunaenda wapi, kama tunaenda South Africa, kama sio tunaenda Uingereza, kama Marekani, lakini tuiangalie tarehe moja inasema nini na inatengeneza impact gani. Watu wa East Africa wanajua kama Tanzania ndo anayeendesha East Africa. Kwa hiyo baada ya hapo ndo tutafungulia milango ya white party nyingine zinaenda wapi. Lakini hiyo ni project ya Zari na management yake. Okay. Yeah. Kuna kolabo gani ambazo tutamsikia Diamond mwaka huu? Tushafanya kolabo ambazo ziko tayari. Nyimbo ambayo inafuata sasa hivi Diamond amefanya na nani? Mr. Flavor. Iko tayari Diamond P Square. Itakuja baada hiyo. Iko tayari na nyingine nyingi tu ambazo zilizo wao featuring Diamond. Wao featuring Diamond. Yeah. Mm-hmm. Sawa. Kuna faida gani ambazo unaweza kujivunia ukasema okay, DSTV imetupatia kupitia katika channel zake kama Channel O na Trace TV kwa mziki wa Diamond? Ile Channel O imetupigia mauli mkubwa sana. History ya kufanya Diamond kupata tuzo tatu ni history kubwa sana kwetu. Kwa hiyo hata kufungwa kwa Channel O kuto sisi kuiona Channel O tunaona imefungwa na historia yetu hii. Yaani pia tumemake history kwenye DSTV kwenye hilo. Kwa hiyo tunashukuru kwamba to support kuanzia chini, kwa sababu media ya kwanza ya kutoka DSTV kupiga nyimbo za Diamond ni Channel O. Hizo zingine zikafuata, si ndio? Baada ya hapo tukapata tuzo tatu ambayo haijawahi kutokea. Afrika imetujua kutokana na zile tuzo tatu, imestuka kuona huyu nani na nini. Kwa hiyo tunashukuru DSTV kwenye hilo, kwa sababu wanyao si wabongo tunaita wa Kongo wa digitali. Mm-hmm. Yeah. Wewe ni manager ambaye una uzoefu sana kwenye soko la kimataifa. Unaamini wa Tanzania itabidi wabadilishe lugha, waongeze Kiingereza kwenye nyimbo zao ili kutoboa zaidi kimataifa? Ah, sio kweli. Lugha yako ndio inasababisha mtu ashtuke aone huyu nani. Melody tu tamu. Watu wa Nigeria wanaimbaga ile number 1, ile tatu kidondo chako kwangu maradhi. Utawasikia tu. Dan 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 dan. Yaani wanapenda melody tu. Hawajui pale kaimba nini. Kwa hiyo usihangaike kubadilisha lugha. Kuna watu wanaimba Kiswahili kiruga na wanafanikiwa. Kuwa wewe, wakilisha nyumbani kwako, wengine watakufuata. Okay. Swali la mwisho kabisa, ama maswali mawili ya mwisho. Kwanza kuna issue ya wasanii kuimba sasa hivi kurekodi na kutengeneza touch za Nigeria. Hii unaionaje? Hiyo sio nzuri, haiwezi kuinua muziki wetu. Wanatakiwa watengeneze touch za nyumbani. Tuna sababu ya kufanya mdogo mdogo. Na sababu ya kufanya nasema nawe. Nasema nawe ilipo dropiwa leo ndio imetrend Nigeria siku nzima, internet, social network zote za Nigeria walikuwa wanazungumzia mdogo mdogo Diamond. Nani nasema nawe Diamond. Ni Kiswahili ile, ni ile ni version ya Manzese, ya Tandale, ya Tandika, lakini imekuwa kubwa kule. Yeah.